Hello guys, how are you? So natumai kwamba mnaendelea vizuri. Pia si mnaendelea kwa hapa. Yeah, kama mnaviona tunaanza msimu mwingine. So kuna upepo na joto kiasi, but ndio jua inaanza anza hapa. Yeah, tuko ile celebration mode ya school. Tuweza kurudi back to normal. Yeah. Leo ni Friday hapa na tunategemea maybe tunatarajia wasi watakao mwengi siku ya leo hapa. So first and foremost, nataka kusema thank you so much kwa wenye tulianza na hii channel. Yeah, kuna watu tulianza na hii channel na wamekuwa very supportive hadi wa leo. Nasema asanteni sana. Watu kama akina Hillary nimekuwa hapo. Yeah. Na watu wengine wengi sana ambao wamekuwa hapo na hata wale ma silence viewers wenye hawaongei. So nasema asanteni sana na muendelee hivyo hivyo. So kama unajiunga nami for the first time, hii channel niweza kuanza about 7 years ago, I think uko 2019, uko mbele zaidi. Because video yangu ya kwanza nilipost kitambo sana, na nikianza hii channel hata sikuwa najua, hata nikipost video zangu za kwanza sikuwa najua. But ikawa kwamba nimekuja na nimeweza kujoin, nikapata topic zenye nitakuwa naongelelea na kuweza kuwapa vijana moral na kuonyesha njia kidogo kidogo wenye wana struggle kukuja Gulf. So kama unajiunga nami for the first time, feel at home, make sure umeweza kusubscribe na pia rafiki yako aweze kusubscribe. Na hii channel ni ya kuweza kuwafunza vijana to survive hapa Gulf na njia zenye unatumia kufika hapa. So natumai kwamba subscribe na uangalie video zingine zenye nimeweza kumake, itaweza kuwasaidia zaidi. Siku leo nataka tuweze kuangalia mambo na social media kama hii yenye nikaanza. Na unapata siku hizi social media imekuwa kila kitu, but chini naweza waambia wasee ni kwamba social media inaweza kuwa very important kwa vijana, especially kwa youths wenye tunakama msai. Inaweza kuwa kitu moja ya maana sana kwetu, na pia inaweza kuwa kitu ingine inaweza kukosti sana, kwa sababu kila kijana mwenye anaingia hapa, wengi wetu unapata mtu akiingia hana hata nia mingi ya mabomu. But unapata watu wana expose mambo zenye wanafanya sana kwa social media. Unapata kila mtu hata akitaka kukufuata, hata akitaka kukufuata leo kesho, yeye anajua. So ningeweza kuadvocate kwamba vijana waweze kuwa na privacy kama ni mambo na social media. Sio kila kitu unachokifanya una post. Kwa mfano, kumekuwa na cases mingi za mambo zenye zina happen. Yeah, social media, unaona cases mingi zenye zina happen, zingine positive na zingine negative. Kwamba mse tu anatafuta tu kitu ya kupost. Unaona mtu tuseme mimi niko hapa asubuhi kuja hapa naongea saa 8 jioni, wengine hata wanaenda live. Ya unapata yule mse kama ako kazi gani, yani anaweza kuonyesha kila kitu akiwa nyumbani. Kama saa hii nikisema niko home, ndio mimi huyo, social media na mavideos na manini, yani niko live nikifanya everything. So watu wanafaa kujua kuna watu ambao hawakutaki mazuri hata kwa social media. Hata mimi mwenyewe utapata wengine wananitusi hapo. Yeah, watu ambao hawakutaki mazuri, na sio mtu kila mtu ambaye unaambia kitu. Kwa mfano unapata wengine wakienda kununua gari wanasema, wakienda holiday wanasema, wakienda hata kununua shamba wanasema, yani kila kitu mtu ana expose. Na kwa mfano msi anaenda kubai shamba, yeah, aseme na aseme kwenye anaenda, ama aende tu akiwa live, mtu akimtaka anajua kenye anafanya atamfuata. Na kwenye anaenda kununua shamba atafika, cause kwenye unaenda the same. Pia kuna kesi nyingine ikafanyika na huku US, mzee amefika, yani ni celeb kama venye wengi unajua hapa kwanza TikTok kila mtu ni celeb. Mzee ni
celebrity sasa ametoka kwake ameenda holiday mahali fulani akaenda akachukua room number akachukua hotel pale kwa counter nini baadaye finally alikujua kwa hiyo nyumba akafanywa mambo mbaya ya na mambo yake kaisha hivyo so wakati wote unakuwa na social media yako sio kila kitu chagua sio kila kitu na expose unaweza ambia watu vitu zenye unajua huko nje unaweza ambia watu ujinga zozote zenye unajua za kufresha wase but make sure ka life kako mwacha ka privacy kidogo ya hata kama itabidi baadaye umepost make sure haujapost sio kila kitu naambia unaongea live ya cause hata mimi kuna video zenye na posting hapa za 6 months na msia hizi jua kwamba video ni ya 6 months so jaribu kutokuwa yani unaingia direct kwa social media cause inaweza cost vijana ama inaweza kukost sana pia niambie msia kwa hapo amelipwa na amelipwa maybe mshahara yake ya 2 years ama savings zake zote ehe amekuwa akiambia watu sasa hiyo ndio ana hope amezipost ehe finally ndio mngoja home mambo zingine pia mambo na kutafuta marafiki social media utapata marafiki utapata watu wengi sana ambao wanakuja kwa life yako but wanataka kenye umekuwa kipost tena live so make sure kama ni kazini umepost vitu zako na monomo hauna mambo mabu hauna hata ukipata hata nini yani hauna mambo mob za zenye zinaonyesha zenye zinaweza attract mambo mob kwako kama ni kuelezea mtu muelezee msaidie so guys hivyo ndio ningetaka kuambia najua vijana wengi hakuna mtu mwenye ana social media whether ni Facebook whether ni nini but try your best not to post everything live wakati wenye unajua uko live kienda maholidays zako jaribu kuficha kiasi majatu wajuange yako Kenya after kupost video ukiwa huko but si ati unatoka hapa unaenda ya si ati unatoka hapa unaenda unaanza kupost utapata wasee wamekungoja JKIA man yeah. Na baadaye kitakuama my friend utashindwa vile utasema so mimi ni hivyo tu ningetaka kuambia eh yeah. Otherwise hakuna mambo mabu ningetaka kusema nataka kusema Mungu awabariki awe na nyinyi na atupe hekima atupe hekima cause social media penye imekuwa sasa imekuwa hata mtu akitaka kutresiwa very easy yeah tu kama JBK ukienda ukiamua kumtafuta hawezi nitafuta one day unajulikana kila mahali changu kienda nayo kampuni moja mbili unapata kuna wasee wanakuja na hiyo ni guarantee so guys be careful kwa kila msee anafanya social media ni nzuri na pia ukifungua social media tumia jaribu kufanya for your own good eh? Yeah for your own good chukua na business mind usikue tu na post tu na post tu na post yeah kuna watu wanauza manguo huko wanafanya kazi safi sana kuna watu wanafanya mingi sana huko tumieni akili zenu design kama hiyo otherwise until next time nasikia watu wanaomba bye bye.